Nafikiria wewe sasa ungekuwa ni mtoto mdogo, sisi walio tungekulalisha chini tukuchape viboko. Kukuambia kwamba uamuke uangalie mahali wewe unaenda. Kuna mumiasi huko inalala. Kuna viwanda huko mingi zinahitaji zivuvuliwe. Ambapo hizi viwanda zikivuvuliwa, vijana Western watafanya kazi huko. Sasa wewe unaenda kuzindua maji na maji inafaa ipelekwe Wakambani. Sisi sio Wakamba. Na Sakaja, hii serikali yenye ako ndani yake, hii serikali ni serikali ya kukula. Ndio mnaona Sakaja sasa tena na yeye anaona kwamba apotelee kupigia watu chakula mchele na maharagwe anawaletea. Ukiangalia juzi wakati hii serikali wakati ilienda huko Mount Kenya, wakaenda wakapika mchele na nyama. So hii ni serikali ya kukula. Na ukitaka kufanya vizuri, wachana na hiyo maneno. Kwa sababu kuna vitu mingi, kuna vijana ambao hawana kazi, wanahitaji kazi. Sio kukula tu, sio kupigia vijana chakula unawaletea chakula yenye imepikwa. Hiyo ni ujinga mtupu ambapo sasa sijawahi ona, hata tangu nizaliwe sijawahi ona watu wakifanya hivyo. Na mimi nakuona kama mdudu mwenzako, Sakaja. Hiyo kitu wachana nacho kabisa. Angalia mahali kuna chanzi, chukua vijana peleka pale waende wafanye kazi. Ukienda ukipewa kijana kazi, utakuwa unampea chakula ya kukula kila siku. Sio kupikia watoto mchele unawaletea na maharagwe. Hiyo ni ujinga. Nimaliza.